tukubaliane mara kizazi. Mambo tumefanya hapa Kisii, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumeweka pesa nyingi kwa mambo mengi. Lakini kuna kazi pending. Na hiyo kazi pending ni kazi ya kutafutia ajira mamilioni ya vijana. Hawa vijana wengi walio hapa wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na ni kazi ya serikali kuhakikisha ya kwamba kuna mpango, kuna sera, kuna agenda ambayo itatengeneza nafasi ya kazi ama biashara kwa vijana. Nini mnanisikia? Na ndio mimi nasimama hapa leo kuambia, nataka tukubaliane. Sawa sawa. Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha stima? Si hata TTI tumejenga? Sasa mimi nataka niwaambie, tunataka kuunda serikali ambayo ita prioritize nafasi ya kazi kwa vijana kwanza, ambayo itaweka priority biashara ya mtu mdogo aweze kuwa na mahali ya kupata pesa ya serikali, asisumbuliwe na Shylock na asiangaishwe na fuliza. Ninyi mnanielewa? Si mnajua kuna watu milioni 14 wako kwa CRB, na hawa watu milioni 14 90% ni vijana wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hawana kazi, na wakijaribu kukopa pesa kwa fuliza ili wafanye biashara, hiyo wanawekwa kwa CRB. Na ndio mimi nataka niseme, kunajua kuna wangwana wametuzoea vibaya, ati wanatuambia ati agenda ya Kenya priority ni kubadilisha katiba, iongezwe mamlaka ya viongozi, iongezwe vyeo ya viongozi, wakawane mamlaka. Sisi tunawaambia my friend, safari hii mtajua hamjui, kwa sababu tunasema this time round lazima tuanze na watu jobless kama priority. Lazima tuanze na mtu mwenye biashara ndogo pale chini, tuweke mpango na pesa ambayo itahakikisha ya kwamba wako na opportunity to grow their enterprises, to grow their hustles and to grow their business. Nini mnanielewa? Na tulikuwa tumepanga mambo hiyo yote tukaweka kwa Big Four, lakini kuna majamaa walituambia Big Four is not a priority, ati kubadilisha katiba na BBI na rege ati ndio priority. Lakini walikuja kugundua hawajui, kwa sababu rege ilisimama na BBI ikakwama, because it was a deceitful project. You cannot replace issues of ordinary people, issues of employment of ordinary citizens, issues of making sure that everybody can do business in Kenya. You cannot replace with the interest of the mighty and the great and the famous. Kenya belongs to all of us. Nyenye mnanisikia jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kisii, nimekuja hapa kwenu kwa unyenyekevu, na mimi nataka niwaulize, tuungane, tutengeneze jeshi moja, tutengeneze mahali pamoja tunaweza kuungana bila ya kugawanywa kwa mambo ya ukabila na dini na sehemu mtu anatoka. We want to be united so that we can face our challenges together. Na walisambaratisha chama ya Jubilee ati ndio tukose mpango, lakini watajua hawajui, kwa sababu walisambaratisha chama ya Jubilee, tumeunda chama ya UDA na tunasema kazi ni kazi.
Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, mnataka tugawanyike kwa vyama ya kikabila? Situungane mahali pamoja ndio tuweze kupigana na yale changamoto tuko nazo. Kwa hivyo tunaungana pamoja kwa UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Namba ya pili, mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba priority number one katika agenda ya serikali ya mwaka ujao ni the jobless young people of our nation. That should be our priority number one. Priority number two ni hawa watu wote wanaofanya biashara, wanakopa pesa Fuliza, wanakopa pesa kwa Shylock, tuwatafutie hazina maalum ambayo watalipa interest ya chini ili tuweze kukuza biashara zao. Priority number three ni kuhakikisha ya kwamba kila mkulima, ili tuweze kuzalisha chakula na tupunguze gharama ya maisha, tusaidie wakulima na mbegu na mbolea na soko ya sawasawa, ndio tuweze kujenga Kenya yenye inaweza kujilisha. Priority number 4 na 5 tutaweka kwa AOB. Hawa watu wa kubadilisha katiba, wale wa vyeo, wale wa mamlaka, tutaweka mambo yao kwa AOB. Wacha tuweke mambo ya wananchi kwanza katika agenda ya taifa letu la Kenya. Tunakubaliana wangwana? Tunakubaliana? Sasa unajua sasa hawa majamaa wanasema ati hii mambo deputy president anasema haiwezekani. Mimi nataka munisikize vizuri. Sawa sawa. Mimi nataka munisikize. Mimi I am the deputy president of the Republic of Kenya now. Hii mnanielewa? And I am not a fool, my friends. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru mpaka tukajenga reli? Si tumejenga mabarabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu karibu 8 million? Sasa mnaniambia ati ile nimesema ati tutapanga ili hawa vijana wapate kazi na ili wale wafanyabiashara wadogo wapate pesa ya serikali ya kuendesha biashara yao, ati hiyo ni ngumu kuliko kujenga reli? Ah, watu waache mchezo bwana. Waache mchezo. Hapana. Hapana. Hii dunia hii, we must change. When I told them we are going to change the conversation, they thought it was a joke. Now the conversation in Kenya has changed. Mimi nauliza nyinyi. Nauliza nyinyi. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza. Ndio mwenye hana kazi apate kazi. Ndio ule biashara yake ni ndogo tuipatie pesa ikue. Ndio wakulima wapate mbegu na mbolea na soko. That is where we are going to start, my friends. That is going to be our priority and that is going to be the future. Watu wa Kisii tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Wadosi wengine wananiambia hapa hata bei ya mafuta imepanda. Na bado wanatuambia ati ni rege. Tunakubaliana ndugu zangu? Tuko pamoja. Tutaunda hiyo serikali ya mahasla mwaka ujao. Muko tayari? Alafu hawa jamaa wanajaribu kusema ati mimi ninachochea watu wadogo. Mimi nataka niwaulize, my friends. Mimi nikiwaambia wacheni kubadilisha katiba kugawana vyeo kwanza. Ngoja kwanza tutafutie hawa jobless kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Ah, bana, bana. Hao watu wametuzoea vibaya. No. This time round mambo yao ama mnasemaje watu wa Kisii? Tuko pamoja? Tutashirikiana? Bas, niko na mungwana hapa anaitwa Osuru.
Mnajua huyu mungwana? Osoro sema jambo. Asante. Abantu bamwembe buyamore. Buyamore naende. Tukwani angoyonya motoroche. Mwanje to mungwana huyu. Mwanje te eriye. Omanye tabantu bakwalira mangana mangegora iye town ye ya Busongo. Abande bate bangantu kota cha Busongo ga. Abande bate nge bakobeka abantu balete iboko. Mbamanye te babosoro mbalega. Toko bara mabi baka bamanye nga ayeze ya mangana mbuyare. Mbora mu mwanje te kabisa. Ase omogusiata keire ko swaniga. Ari mahatero chege ntonkeyo. Ebinte ebyaera. Nonye mbono na haro sile na haro ni chia sile mwichile kankwa berarilu mungwano kose na haro tekele gaba ndo bari wala sati kika ama ndo bari wala kona koma tegembe kano bosa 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 lioka lioka nebi tenda wili mba koma konya emota ete UDA kose ODM UDA kose ODM onye totakete tuwezi UDA ninawaomba nyinyi wote kesho kwanzia kesho IBC nafanya registration ya voters tuamke asubuhi tuende tuchukue kadi ya kupiga kura. Nyinyi msijali maneno ya kuchunga kura. Unajua nasikia wengi hapa mnasema oh kura itakuwa namna hii namna hii. Kazi ya kuchunga kura tuachie sisi. Sisi ndio tunajua. Wewe utaamka asubuhi kwenda kadi yako na upige kura. Omawo ntigera mbanga ba mura uliokoreto mchinga aye gwe binyerere. Ikina bageta kaire ko mbuya mono. Niko hapa na mzungu. Anaitwa Zahiri. Aya, aya. Arambe. Arambe. Yulie. Ebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asante sana. Leo, sio siku yangu. Leo mimi nimefika hapa, mnajua nimekuwa nikizunguka hii siku ya leo tukipanga hii maneno. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kukuhakikishia constituency yetu ya Nyaribari chache tuko nyuma yako, tutasimama na wewe na mimi ninataka muoneshe Naibu wa Rais mjumbe wa mwaka ujao ni nani? Hebu tuone mjumbe wa next year. Mjumbe. Thank you very much Your Excellency. Karibu sana Nyaribari chache. God bless you. Thank you very much Sahir. Niko na jamaa mwingine hapa anaitwa Apoko. Aya wewe panda hapo na tumbo yako hiyo, wewe acha maneno. Hii kilo mingi na uchunge gari yangu utaumiza gari yangu. Pandisha yeye hapo juu. Aya ya ya. Aya. Abagusimbi ya mole. Ngwanja mole toko nyomo muroyo angege ntona ndeta. Mwanjile Naibu wa Rais wamekubali ya kwamba mimi na Shahiri tutashikana mkono na tutadeliver ikiti ya Nyaribari chache. Abangi nanguanja mwone mama wanyerirwe kento kesini ni vile Naibu wa Rais umefanya constituency ingine na sisi tunataka ukuje Nyaribari chache usaidie wakina mama hapa na vijana. Asante sana Apoko. Niko hapa na mheshimiwa Robi. Wewe Robi panda hapo. Huyu ni mbunge wa kutoka kule Kuria. Panda hapo Kuria. Wakisiwa kwetu amjambo. Hebu nione mikono ya UDA. UDA. Kazi ni kazi. Tusonge mbele tuhakikishe kuwa hasala wetu ameingia state house ndiye asaidie wale mama mboga boda boda ile tunasema bottom up, si ndio? Mambo ya kitandawili tuachane nayo. Kitandawili alipewa kura akaenda akauza kura zenu state house kwa Jubilee, si mnajua? Kwa hivyo mambo ya tinga imekwisha, sasa ni hasala. Asanteni sana, mbarikiwe. Niko na jamaa hapa anaitwa Nyambane. We Nyambane panda hapo. Panda. Aba muramoro. Aba nginamoro. Oyo no kengo Nyambane. Moroche bode rierari.
Erino Okengo nyamba noma senator 2022. Moraba kusina bangaini. Morochi asetorochi. Morena hustler nation. Ingote barambe mote ba UDA arambe. Arambe. Mbuya mono nyasaba seseni. Asante sana, tuko na mama hapa, panda hapo mama. Na useme jina yako unaitwa nani? Mbia mona sana yo minto Dr. William Ruto Gochaiga. Oyo Fontina Ngaro Mongnereso. O Mongnereso na Aroyo Mongna Wechinta Kana. Awa ngina wa minto mbia mona soko cha soko karibisa mi Dr. William Ruto. Mbia mona sana Fontina Ngaro Mongnereso. Wimba nirebu wa Kisi County. Aya niko hapa na Omingo Magara. Kisimbo, Your Excellency Deputy President, who is going to be our fifth president, ninataka muonyeshe mzee kwamba muko na yeye katika UDA. Onyesha kwa mkono. Number two, akiwa president, na mimi nitakataka nisimamia hii Kisi County na UDA as your governor. The basic thing naangalia Your Excellency, hapa Kisi, mambo ya maji inasumbua watu. Vibuli imejaa kwa street na ni aibu na mvua inaisha kila siku. I will fix Kisi with the leadership of my president, Omingo Magara. Aya, niko hapa na mheshimiwa Shadrack Mose, mbunge wa kutoka kule Nyamira. Abando baito bagusimbia more. Tiango ndarara na mbia more kabisa mbia mono mbia mono. Your Excellency the Deputy President, leo umefika nyumbani. Abando bami ndo mwarari wa mumuroyo. Na isa ine kabisa. Ingote wanga UDA, munasema kazi nika. UDA. Mwaneko romu ndo oko inyora haso na asipune inwe. Bas 2022, toagi kiseji kura Johnson P. Tumeweka kwa UDA, kwa haso na mkubwa. Asante ni sana. Aya niko hapa na Joash Nyamoko, mbunge wa kutoka Nyamira. Pigeni makofi. Harambe. Toa keli yogi mpaka na embali bakale sune kabaiwe. Harambe. Harambe. Ruto hoye. Ruto hoye. Abami nto ntole nege sieke nene sana kiagero monto lega igalero no monto inyoleta bante bons pia bake neme pango tobuate eme pango ego konya bante bons pia bali bako kolega sieke mwanzela ni ama gana yo mwanzela ni ama gana yo UDA. Asanteni, Mungu awabariki. Aya. Aya, wewe boss, panda hapo useme kitu. Na upunguze kilo. Arambe! Arambe! UDA! UDA! Abantu bami ntombi yamore. Ndaite batebiga. Ekiombeke tore kia UDA, nekiombeke ya ngebwa atibitina, ngebwa atikabira. Igongo basaba basaye bosi pimareyaiga. Toche tokorega asi no mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Mbale ngaba chira tokorega asi na William Ruto. Mbiamono ya sawa seseni. Aya niko hapa na Deputy Governor wetu wa Kisii County. Abantu bamwembe mbiyamore nande mwobanjide kubwa Ruto mwobanjide kubwa Ruto nando tokora nero buhaso
biamona sana tumuinyule na netomanyanga 2022 nere to wakire kura na nche munginyule biamona sana. Bas, nafikiri tutawachia hapo leo. Mimi nataka niseme nimefurahi sana. Lakini kabla sijaondoka, wewe Zahiri na wewe watu ya hapa, unajua tumezuia zuia biashara ya mama mboga hapa, na watu ya bodaboda wamekwama kwama. So wewe Zahiri, mimi nakuachia 1200 usota utawa mama mboga na hao watu wengine hapo upange pange mambo yao, kwa sababu biashara yao imesimama. Tuko pamoja watu wa Omogosi. Tuko pamoja. Hebu nione kura ya UDA, kura ya UDA, kura ya UDA. Asanteni sana. Nawatakia baraka ya Mungu Nyasaye amaseseni. Asante sana. God bless you. Thank you my friends.